Mji wa Kilwa haukuwa mji wa kawaida. Ulikuwa ufalme wa dhahabu ulioutawala Bahari ya Hindi kabla dunia haijaitambua Afrika. Jina Kilwa linatokana na neno la Kibantu linalomaanisha kisiwa kilichozungukwa na maji. Awali uliishiwa na Wabantu wa pwani kama Wamwera, Wangindo na Wamakonde waliotumia lugha za Kibantu ambazo baadaye zilichanganyika na Kiarabu na kuzaa Kiswahili. Chacha na Nchema, nyinyi nzungu bado mtoto chana. Hii ni maajabu. Kuanzia karne ya 10, wafanyabiashara wa Arabu na Waajemi wa Shiraz waliufanya mji huu kuwa kitovu cha biashara ya kimataifa, wakaleta Uislamu na ustaarabu wa ujenzi wa mawe. Kilwa ilitawaliwa na masultani kama Ali ibn al-Hassan al-Shirazi, mwanzilishi wa dola ya Kilwa, na Sultan al-Hassan ibn Suleiman aliyefikisha mji kilele cha utajiri wake karne ya 14 kwa kudhibiti biashara ya dhahabu kutoka Great Zimbabwe. Utajiri huu uliifanya Kilwa kuwa dola ya kisultani yenye sarafu zake. Lakini mwaka 1505 Wareno waliivamia wakitaka kutawala biashara ya bahari, wakaiharibu na kuikosesha nguvu. Baada ya hapo Kilwa ikaporomoka, biashara ikahama na mji ukabaki magofu. Leo magofu ya Kilwa ni urithi wa dunia unaoshuhudia historia ya ustaarabu mkubwa wa Afrika kabla ya ukoloni. Karibu Afrika, karibu Tanzania, karibu Kilwa.